Siku ya leo nyumba ya mwanariadha Kelvin Kiptum itakuwa inaingia siku ya 4 ya ujenzi, na ikumbuke kwamba ni nyumba ambayo imekuwa ikizungumziwa sana mitandaoni. Nyumba hiyo ikianza kujengwa, wengi waliweza kujitokeza mitandaoni na kuhisi kwamba itakuwa ni mojawapo ya nyumba dhabiti sana mitandaoni, lakini ilipofikia hapo siku ya jana, baadhi ya Wakenya mitandaoni waliweza kuanza kujitokeza na maswali mengi zaidi, wakijiuliza, je, cardboards zitaweza vipi kuwazuia wanafamilia wa Kelvin Kiptum kutokana na athari za vitu hatari kama vile wezi. Ikumbuke kwamba nyumba hiyo ilijengwa kwa kutumia chuma, na wengi walihisi kwamba mtindo mwingine ungeletwa wa kuhakikisha kwamba nyumba hiyo ni dhabiti zaidi, lakini kufikia jana ilikuwa wazi kwamba wanatumia cardboards kama kuta za nyumba hiyo. Unapata kwamba kutokana na hili, wengi wameweza kujitokeza na maswali mengi wakijiuliza kwamba mbona wakatumia cardboards na kama si kitu kingine kama vile mawe. Ni maswali ambayo mpaka sasa hivi hayajaweza kupata majibu, ila sisi kama KIPTUM'S bado tunafuatilia taarifa hizi, na updates zote utakuwa unazipokea kwenye channel hii. Subscribe kwa mengi zaidi, au sio? Peace.